وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول تبارك وتعالى في محكم آياته: قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى. والله غني حليم. قول معروف نينو زوري، قول معروف نينو لنالو يوليكانا takubalika, ni zuri, ni sawa. Ukamjibu yule mwenye kuomba, ukampa neno zuri. Khairun ni bora, min sadaqati, kuliko sadaka. Yatba'uha adha, itafuatia udhia. Wallahu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ghaniyun ni mkwasi. Ghaniyun ni mkwasi, yani hana haja. Halim ni mpoe sana, kwa hawatesi. Hiki ni kipande cha aya ya kwanza. Aya ya pili yatuambia: ya ayuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tubtilu sadaqatikum, msibatilishe, msiharibu, msitangue sadaka zenu. Bilmani, kwa zema. Zema ni kusomea, kama tulivyofasiriana, msiharibu sadaka zenu. Bilmani, kwa zema, yani kwa matusi. Huoni mimi nimekufanyia kadhaa, mimi nimekutendea kadhaa? Waharibu ile sadaka yako, waonesha wema. Mani asili yake ni zema, vizuri, wema. Basi Mola tuambia, la tubtilu sadaqatikum, usibatilishe sadaka zenu. Bilmani, kwa kusomea au kutaya wema, kama kumwambia ule uliompa, we hata unazema, uone mimi nimekufanyia kadhaa. Waharibu zile sadaka zenu, zikali zaka, ni sadaka za sunna. Wal adhana, kwa udhia. Umempa mtu sadaka, kwa saa zote wamudhi, njoe kanifanyie kadhaa, kanitendee kadhaa, we huoni mimi nimekufanyia kadhaa? We huoni? Sasa wamudhi ule yaharibu. Inaharibika vipi? Mola tupige mfano: kalladhi yunfiqu malahu ria'a an-nas, kama yule ambaye kwamba atoa mali yake ria'a an-nas, hali ya kufanya ria kwa watu. Ria ni kule kuonyesha, itakuwa tafsiri na sharia. Wala yuminu billahi, wala haamini Mwenyezi Mungu, wa bil yawmil akhir, na siku ya kiyama, hana imani ya hayo kamwe, hata kuonyesha tu. Famathaluhu, mfano wake, kamathali safwanin, ni kama mfano wa jiwe la manga. Jiwe la manga, kuna majiwe koko na majiwe manga. Jiwe koko ni lile jiwe nene lenye tonga tonga, na jiwe manga huwa safi, utadhani limepigwa palasta. Uko safi lile ambalo jiwe manga. Kuna zitu zingi sisi Waswahili tusipa manga.
hasta que después yo arranco a mando el fucuy a ver que va ahora que va a comer cuarto a ver que va a manga una cungu manga una mnazi manga una najive manga basi huyu mwenye kutoa sadaka yake kwa kuziharibu zile sadaka kwa kujiona na kuona kafanya mengi mfano wake kama thali Safwani ni kama lile jiwe manga alehi turabu juu yake pana mtanga mchanga jiwe manga lile lina mchanga fa asabahu wabil likapata mvua likapata mvua fatarakahu solda ile mvua ikaacha lile jiwe imekuwa tupu ule mtanga wote umetoka ule mtanga ulioambata katika lile jiwe manga ikinyesha mvua ule mtanga wote umetumia basi ndio mfano wa mtu mwenye kutoa sadaka kwa ndia isiokuwa sawa huoni kama lile jiwe manga lina mchanga ikinyesha mvua mtanga wote umetumia na wewe sadaka zako zote zimepotea fatarakahu solda la yakdiruna ala shay hawawezi kufanya lolote hawawezi kurudisha tena ule mtanga shakwenda na maji hawawezi kurudisha kitu la yakdiruna ala shay hawawezi kufanya jambo lolote mima kasabu katika zile walozichuma shapotea wallahu na mwenyezi Mungu la yahdi alqawma alkafirin hawaongozi kaumu wakanushaji hawa ni wakanushaji na itakuwa tafsiri wakanushaji hawa kwenye hali hii ni makafiri au ni wakanushaji kuna ukanushaji mwingi kuna ukanushaji mdogo kuna ukanushaji mkubwa kuna ukanushaji wa katikati aya mbili hizi kabla ya kuzifanyia tena sherehe kurudi tena kama yale yale tuliyozungumza jana kwa upanufu ili tupate kuingia katika haya kwa upanufu zaidi tuliambiwa jana watu kutoa sadaka kwa njia nzuri lahum ajruhum nda rabbihi watapata ujira wao mbele ya mola wao kwa kitu mbele ya mola wako ni tofauti na kwamba mpe umekwenda mahala kuomba mwenye kutoa akamwambia karani wake mpatie na kumwambia mwete ukampa mwenyewe ndio ile inda lahum ajruhum inda rabbi matapia ujira wao mbele ya mola wao ni tofauti kampeni kama kumwonyesha njia na ndio ikatubidi tubaini kwamba mtu asisahau katika kutoa kwake sadaka nia asisahau kutia nia tena katika zile sadaka ulionuilia kwa nidala jana tulizungumza kwamba Mtume alikwambia dawu mardhakum bisadaqati waponisheni wafanyieni dawa wagonjwa wenu kwa sadaka sasa ile sadaka ukitoa tu bila kuitilia nia ni sadaka ni sadaka lakini ukiitilia nia ndio itatimia ile dhamiri uliyoitolea ile sadaka wewe waweza kwenda Amerikani ukatawapa na ukawa huna udhu umejiburudisha tu ukajitia maji usoni ukajitia maji mikononi ukajipakusa ukaosha na maguu lakini hukutia nia kuwa na tawapa si udhu mle ukipata udhu wala huwezi kuswalia mpaka mwanzo wa kosha josho la kwanza le kienia na waitu rafal hada moyoni naam nia ni moyoni na hutamko ni vizuri ni sunna yapendeza
Ulama kadha kadha wametubainia wazi wazi kwamba kuitamka nia yustahabu. Shida zitupatazo sisi siku hizi, utaona hata katika hizi nia zangilio. Oh, bida kutamka nia. Kwani ya Mtume alipokusali alikuwa kinena na waitu usali jana. Mambo hayapeleki namna hiyo. Fasalu ahla dhikri, kwanza ulizeni wanazuoni, nia yatamkwa haitamkwi? Wanachuoni atakwambia nia ina hukumu mbili. Nia kwanza utaitia moyoni. Sote tukubaliana an-niyya mahalluha al-qalbu wa talaffuzu biha sunna. Na kuitamka ni uzuri, ni sunna, yani sunna ya kupendeza, si sunna ya kisharia kwamba ukitotia nia hautakuwa ule udhu. Basi na hii sadaka, mimi nina mgonjwa wangu na Mtume katuambia wafanyeni dawa wagonjwa wenu kwa sadaka, natoa sadaka hii ni ya mgonjwa wangu. Tia nia kwa moyo, kwa kutamka, yote yafaa. Mimi nachinja mnyama huyu lillah, lakini ni sadaka ya mgonjwa wangu. Tia nia, ukitotia nia ni sadaka na utapata thawabu. Lakini ukikusudia, na ndilo litakikanalo katika sadaka ya dawa, unachokifanyia dawa, ya Rabbi, mimi natoa hizi pesa na mtu huyu maskini, sadaka yangu, dawa ya mzee wangu, nachinja huyu mnyama lillahi taala, sadaka ya mgonjwa wangu. Na tukaeleza jana watu walipona kwa sadaka, baada ya kufanyiwa madawa ya makensa hayaponi, hayaponi, wakatoa sadaka, mwingine akaenda Amerika kupimwa, hawana chochote. Hata madaktari waulize mkono wapi ile kensa yako, umetumia dawa gani? Si kutumia dawa, sadaka. Na tukaonesha pana mambo ni lazima tuyakubali, na mambo ni lazima mgonjwa ni huyu, sadaka nampa huyu, itoke athari ya sadaka ingie kwa huyu mgonjwa, si dawa ile kwamba umempa ule mgonjwa amefunga, au ni mafuta ameipaka, au ni tembe amemiza. Nampa huyu sadaka, yatoka athari ya sadaka kwa huyu, yaja kwa mgonjwa, inamponesha. Katika Uislamu tuna wajibu sisi walimu kuwafundisha watoto wetu ilmu samiyati, elimu ya kusikia. Kuna vitu huzioni, huzisikia. Tukabaini jana kwamba wale wasemao kitu kitokiona wewe hakuna, hao wanaoamini tabia. Mwalimu mmoja waambia wanafunzi wake, angaliani bwana, hakuna kitu kukiona, hakuna hukukishika, hakuna hukukinusa, hakuna hukukionja, hakuna. Kamaliza wanafunzi kamwambia mwalimu, nataka kukuuliza, wewe unayo akili au huna? Ninayo akili. Mwanafunzi kamwambia, waiona akili yako? Kamwambia, kwa hivyo basi ikiwa wewe huioni akili yako, ndio yamaanisha kwamba wewe una akili. Lakini Mola subhanahu wa ta'ala atuonesha kwamba haya walioyanena, kwamba kuna zitu huwezi kuzipata, wa mautitu min al-ilmi illa qalila, ni kweli. Walillahi, shairi moja tuambia, walillahi fi kulli tahrikati, ni ya Mola katika kila haraka, wa taskinatin fil wara shahidu, na chenye kutaharaki kwa watu kina ushahidi. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu al-wahid, na katika kila kitu kuna alama na dalili kwa mwingine. Tuna mobile, Mola haja kututhibitishia mobile ina harufu kumi, ina nambari kumi,
na harufu za misili nzima ile. Tuingie katika risala, atakutuma ujumbe, utagusa harufu, utauandika ujumbe wako wote ule utakao, kisha utume kwa mtu maalumu mwenye namba yake ile utakayo kumtumia. Zitoke zile harufu. Wewe uko Unguja, yeye uko Maskati, harufu zile ziruke, zipinywe na mapepo na madharba na mivua na majabali na miti na tena hata dakika ipati pa amepokea. Uliyaona hayo wewe yakitendeka? Utakwambia kitu kitokiona hatu hayo umeyafanya mwenyewe na huyaoni, au umeandika maneno au umeshika kwa somo zungumza maneno yenda. Zote ni dalili ya alama ya uwezo wa Mwenyezi Mungu kulingana na zile aya tulizosema. Sasa leo tunaambia ya ayyuhalladhina qawlu ma'ruf, leo Mola tunaambia qawlu ma'ruf, na hili lina mzito wake mkuu. Qawlu ma'ruf, neno zuri. Sisi tutafasiri neno zuri, lakini qawlu ma'ruf, neno ambalo kwamba lajulikana kwa tabia ya bin Adam iliyotulia, inajua neno zuri, sababu wewe umepewa umbo na Mola la kupambanua kizuri na kibaya. Neno zuri lajulikana na neno baya lajulikana, basi mufahamu qawlu ma'ruf, neno zuri. Amekuja mwenye kuomba, huna, basi mpe neno zuri, usimfukuze. Qurani imekukataza ilipokuambia wa amasaila fala tanhar, mwenye kuomba usimshutukie. Mtume akatuambia hata wala ujaa ala faras, hata kama amepanda farasi au amekujia wewe na benzi, bwana nipe na mpe, usimwambie sala benzi lote hilo wewe, gari lote hilo wewe, waomba juu yule mtu akule hali ya mpe neno zuri, na utahadhar kumpa neno of neno baya. Na Mola ametuonesha vituko zilizopatikana kwa baadhi ya watu waliojibu majibu mabaya na wakalipwa saa ile ile. Mwingine anaweza kunena basi nikwani kila nikisema na mimi nitalipwa hapo hapo. Kuli unaweza usilipwe hapo hapo, Mola akakuwata na hilo hilo neno lako baya, lakini ujue ni baya na utakuja kulipwa. Na pale atuonyeshapo lile neno baya kwa yule mbaya akalifanya lile baya na akalipwa, atufanyia sisi tuzingatie. Mazingatia ya Mola ni mara moja tu, ni mara moja tu, tupate moyo wetu. Kila tukisoma watu walifanya machafu wakaangamizwa, mbona watu hufanya machafu sasa hawaangamizwi? Hiyo siyo lazima. Lazima mmewaona waliokifanya kile kichafu na wakaangamizwa, basi na nyinyi wama dhalika ala Allahi bibaini, hayako mbali, haya lazimu kila waloteswa na wewe ukifanya kitendo kile na wewe uteswe, haija lazimu, lakini utalipwa, malipo ni lazima. Mmoja amekwenda kwa bwana tajiri, kuna nini? Tumekuja kuomba. Usuri tajiri kwa utukufu wake na kibri chake akuja kelele, ya Abdallah, ya Abdallah, muite Nasrallah, Nasrallah muite Farajallah, Farajallah mwambie maskini ala Allah. Sikia, yeye alikuwa anaweza kumwambia ala Allah,
Ya Abdallah, mwite Nasrallah, na Nasrallah mwite Farajallah, amwambie maskini huyo Alallah. Maskini usikia ile na ile kina mkono. Ya Jibril, mwite Israfil, Israfil mwite Mikail, Mikaila mwite Israel, atukue roho ya bakhil pale pale Israeli imesimama. Ah, ngojea ngojea, atolewa roho yake. Usifanye maskhara katika mambo, usifanye maskhara. Mmoja vile vile amemwomba tajiri huko juu ghorofani, bwana bwana, Nipe nami. Kamba mpanda juu, kampandisha toka juu, sikila juu kanga Allah. Basi hakumaliza kushuka yule bila na tajiri pale pale kashika roho yake, kakabidhiwa roho. Mmoja amekaa na mkewe mchana, wamekanga kuku mzuri na wali wa kupendeza, kakaa kwa kanga yake mwenye nyumbani. Mwita sikia mlango wa gongo, kamwambia mkewe wake, msikize sana, kamba ni maskini, kamba mwende mwambene zake saizi, mwili ya mtu nyumbani saizi, mwambene zake. Kamfukuza. Sisi kwa tunaenda kumfukuza kwa hizaya, maanake hata hakumpa neno zuri. Nenda mwambie ende zake. Mke yule asikitika, lakini katekeleza amri ya mumewe. Ukakaliwa mwita ule bwana akafilisika, mali yakamalizika, nyumba na ukaa ikabidi iuze. Ule mke hawezi kumweka, akamwacha. Olewa nyumba kwa bwana, bwana wenyewe ni yule yule aliyokuja kuomba, akasema wacha ende wanafanye kuku. Nyumba hii nilikuja mimi kaomba kuku, sikupewa yeye, nimeshika mimi nyumba hii, wacha nipige kuku. Kakuta kuku hawayamla sija mlango wa kuku. Pengine ni maskini, kaja kuomba kuku. Mwanamke akimtizama ni yule yule mtalaka wake, yule yule alikuwa akamuoa, imekuja hali mpaka akamwacha, na Mola na yeye amemlipa vile vile, amekuja mlango ule ule agonga, aomba kuku na yeye. Na hadithi hizi ni nyingi na ni za kweli, si kwamba ni hadithi za kupangwa, zimewapitia watu. Upande wa pili wa mema, mwanachuoni mkubwa wa hadithi Abdullah bin al-Mubarak, amir al-muminina fi al-hadith, huyo alikuwa tajiri sana huko sehemu za Irani, huko Persia. Kila mwaka yeye akifanya biashara mwinda faida mwaka hunu hupeka kwenye jihadi kusaidia Uislamu. Ile jihadi tuloisema jana sio ya kujifunga makumbura kwa jihile kuwa wapa watu wanaotangaza dini. Mwaka wa pili huenda kuhiji mwenyewe na msafara wake, kafila, karavan. Mwaka hija, mwaka jihadi, mwaka siku hiyo ametoka na msafara wake na kuhiji. Msafara wa watu wa kuweka hesabu ya kuku mbali, watu wa kuweka hesabu ya mchele mbali, watu wa kuweka hesabu ya mafuta mbali. Yani kila mmoja ana kazi yake, si msafara wa watu wawili watatu. Wakatoka kusikilia mji fulani, wakamuona mwanamke kwa saa ya kupikwa, wale wenye kutayarisha mambo ya kupika, kuna kuku mmoja kafa, akamtupa
kapicha mwanamke kamuokota kule kifuani. Abdullah ibn al-Mubarak aona yale, akamwambia yule anahusikana na kuku mwizi yule mwite. Akaja mwanamke akamwambia, mtu mbona waokota kuku uyusi, kitu cha uyusi au zoga, kuku alokufa? Akamwambia, mimi na zijana zangu nimesikilia hali, sharia yaniruhusu kula maiti. Vipi? Akamwambia, mimi ni sharifu katika ahli albayt, nilikuwa na mume wangu sharifu katika ahli albayt, balaa zilizotupata katika hawa Bani Umayya, nimepokonywa nyumba zangu, nimepokonywa mali yangu, na mke wangu amefariki, nimekuwa sina chochote mimi hawa. Natoa hiyo ndio kazi yao, kama sura iliyotuambia Qur'ani, innal muluka wafalme kisha kuingia mahala, innal muluka idha dakhalu afsadua, wachachukua tu waharibu tu, na wenyewe waliokuwa ni mabwana wakawa ni watumwa, wakanyang'anywa zisu zote. Mimi kwa kuwa ni sharifu, ni ahli albayt Bani Umayya wameninyang'anya zitu zote, mpaka nimebakiwa na kile kijumba, hata chakula sina mimi. Ndio kaniona nimekuja kumwokota yule kuku aliyekufa. Abdullah ibn al-Mubarak akamwita mkubwa wa msafara, akamwambia, kule tulikotoka mpaka hapa, tukitaka kurudi gharama zake kiasi gani? Fanya hiyo gharama zake. Pale pale yule bwana akafanya gharama, akasema, basi toa gharama za kurudi, zilobaki zote mpeni huyu mwanamke, hakuna hija mara hii, hija yetu ni huyu mwanamke. Yule bwana akafanya hesabu ya kurudi, mali aliyeku, michele zote hija yetu. Basi kumekaliwa bwana, baada ya haji wamekuja watu kumwambia Abdullah ibn al-Mubarak, tukupa baraka ya hija, tukupa baraka, tumekuona Maka, sisi tumekuona Maka. Ndio kaulu maarufu, kaulu wa fi'l, neno na kitendo. Mpeni huyo, hatuna hija mara hii. Kaulu maarufun, neno lilokuwa zuri kama hili na mfano wa hili, khairu ni bora sadaka kuliko sadaka yatbauha adhaika, yutafuatia udhia. Mpe mtu kitu cha wenyewe, pengine la yusmin wala yughni min jua, hakitoshi chochote, ikawa itakuwa itatosha wewe kumtolea matusi na kumsema na kumwonya. Namwelewe wallahu ghani ajiru mkwasi, hizo hizo sadaka sadaka zako wewe, ona kitu kikubwa. Mwenzingu ni mkwasi, ni ghani, ajitosha. Maana yake mkwasi, mimi kwako wewe ni mkwasi, maana yake sina haja nako. Wallahu ghani, Mwenzingu ni mkwasi. Na hapa tunatuma tukoma, sababu ya kukoma lazima kwajua Kiswahili chetu kitapotea. Hiyo ghaniyo ni mkwasi, sitakusema pengine nijuae ni mie tu hapa, hapo wezekana, lakini ni wachache. Na lugha ya watu ndio adresi ya watu, ndio unwani ya watu. Mtu unwani yake ni lugha yake, imekuja mpaka imekuwa tarika yake, pia ni kivazi chake. Huyu bwana ndakushabani, sababu kivazi kike kinakushabani. Huyu ni mbarawa, kavaa kofia kibarawa. Huyu ni muamu, kavaa kofia ya kiamu. Kila kitu kina unwani yake. Na sisi Waswahili unwani yetu si, haina hata dharura kwenda adresi yetu. Adresi yetu kwanza si lugha yetu, adresi ni Kizungu. Unwani,
Unwani ni Kiarabu, lakini sisi katika kuingia katika Kiarabu ni aula, sababu Kiarabu ni lugha ya mtumi wetu. Ghaniyun was. Lakini leo wote sisi tunajua ya kana kwamba sote tunajua wewe ndani. Lakini kuna jini. Jini. Kuna ukoo. Au tena kuna generation. Hapo ndo tutafahamika. Ndio kupotezwa lugha. Kijana ukimwambia nenda peleka hizi kwa shangazi, hajui shangazi nani. Lakini ukimwambia anti, pale pale ashamjua anti nani. Nenda kwa kazini wako, shapoteza ami wewe, kwenye khali na shapoteza. Mwida tutajiona sisi tuna lugha Kiswahili, si Kiswahili, Kizungu, si Kizungu, na hao maadui yetu ndio shabaha yao. Wametuma watu kututia sisi katika mila ya Kinaswara, wawaambia sio mwotee katika Unaswara. Mkiotee katika Unaswara, mumewaheshimu, mumewainua. Wafanyeni wasiwe Wanaswara, wasiwe Waislamu. Ndio haya yatupatayo. Lugha iko wapi sasa? Lugha iko wapi? Hakuna. Ni anti, kaze, sijui, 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 mpaka tukitotanabahi na tulioko hapa tuna wajibu, kiwa si wewe si mimi, kuna ulioko nje. Hey, jamani nyinyi madarasa yenu hayo na maskuli yenu, lugha yetu yapotea, lugha yetu yapotea. Na kupotea lugha ndio kupotea umma. Hawajulikani hawa ni kabila gani, sababu lugha yao pia haitambulikani. Wallahu ghaniyyun, Mwenyezi Mungu ni mkwasi. Kiswahili na maana yake basi itabidi utie maana, sababu wanafahamu kwasi yani haina haja na sadaka yenu. Halim ni mpoe, ni mpole na kuwatesa, hana haja kuwatesa. Leo kwa utakuwa huna maneno mazuri, maneno yako ni mabaya, basi ujue wallahu ghaniyyun, Mwenyezi Mungu ni mkwasi, hana haja ya hiko. Kisadaka chako hana haja nacho. Tena ni halimu, mpole, hata kikukutesa, angaliweza kukutesa. Haka kufanya wewe mwenyewe hata utambulikani ni nani. Ya ayuhaladzina amanu, enyi mulioamini, la tubtilu sadaqatikum, musibatilishe. Yani msiharibu, msibomoe, msivunje, usizitangue. Sadakati, sadaka zenu nyingi mzitoazo, usiziharibu huko fu. La tutilu, musizibatilishe. Hili asili ni tamshi la Kiarabu, musibatilishe min batala ya mtulu, la tubtilu. Musibatilishe sadaqati, sadaka zema, bilmani, kwa zema, kwa zema. Sisi tutafasiri zema na kutafautiana lugha ni sunna ya moja, tushaelewa. Sharibu sadaka yenu kwa zema, nakuonyesha kufanya mambo. Kalladhi yufiku malahu ria'a an-nas, kama yule ambaye kwamba atoa mali yake kuonyesha ria. Basi si mali tu, na chochote, na chochote sikiharibu. Sadaka, ibada, taa, neno, kila kitu huharibika ukikiharibu. Mwepo kupenda fakhari na kujionyesha ria an-nas, ria kakiezeni utarakai jamaa wawili kwa msema huzuru bwana hawapi darasa ahudhuria wema na usiku taraweheni hakosekani. Kabuze swala na hivyo nimefunga, na hivyo mjue nimefunga. Kuna ndio haya na huwa Al-Imam Al-Ghazali anacho kitabu chake kidogo chaitwa Ayyuhal Waladu, eh mtoto,
kama itapatikana tena siku hizi. Na haya ni katika mambo tutakayoangalia. Tuyahuishe jambo lililopotea. Jadwala lilotokea al-Habib Ahmad Simedi na Jafar Al-Swadi, sijui liko la asili Habib. Likipatikana lipijwe lile lile la asili, tena liandikwe ni la Habib Ahmad bin Abi Bakr bin Simedi. Sila fulani wala sila fulani. Tutakuwa na shughuli naye karibu mfungo mosi moja katika ya kuhuisho. Leo limekuwa kutolewa kwa majina ya watu mbalimbali, hataki kutaja majina watu wameshakwenda kwa mtu. Ni makosa. Jadwali la Habib Ahmad bin Abi Bakr bin Simedi. Lugha yetu usibadilishe sadaka. Al-Imam al-Ghazali katika kitabu Ayuhal Waladu, mtoto, tabuku kidogo sana lakini kina mambo makubwa sana. Miongoni mwa mambo aliyoyaweka Al-Imam al-Ghazali, alisema miongoni mwa watu kughurika na kudanganyika wakajiona wafanya mema ni watu kujenga misikiti, wasitoshe wakaeka na kibao msikiti huu umejengwa na fulani. Ni ghurur, ni ghurur. Wewe umemjengea mzingo ama umejengea hata kujulikana? Utafanya namna gani ulimwengu tunaoishi huno usili usieke kibao katika msikiti uliojengwa kwa sasa? Lakini ni kuwashajisha na wengine wakiona ni fulani ni fulani. Ahlillahi kwa hawataki hayo, mimi na Mola wangu. Zile dhurufu, hali zile zimetuingia sisi mpaka tumekuwa sasa hatuna budi. Tutake tukatae, lakini leo mimi nakuweza, nitakwambia usiweke kibao kwa hatari isije ikakupata ghururi, ria annas, ukawe waonyesha watu. Basi na lugha yetu Kiswahili ni Uislamu uliingia kwetu, na Uislamu ukiingia mahala huingia na mapinduzi. Na mara nyingi ukinena mapinduzi mtu aweza kuelewa kinyume, maanake mapinduzi ni kuonea watu, ni kunyang'anya watu, ni kula ni hapana. Kuingia mapinduzi katika namatul hayati, namna ya kuishi. Uislamu ungiapo utakwenda utawakuta watu wamevaa nguo tu, nguo tu, utajua hizi nguo za Kiislamu. Mapinduzi utaikuta lugha ile wanaoitamka imeingiliwa na alfadhi za Kiuislamu, ujue hapa pana Uislamu. Hata vyakula, hata majumba, hata vichochoro, mtu anaweza kuja hapa kukombe hapa hapana tofauti na Hadhramaut. Vichochoro na hivi na hivi, namatul hayati, mapinduzi ya Kiislamu. Haya si kwamba ni mapinduzi ya kuonea watu na kunyang'anya watu na kuua watu na kufunga watu, hapana. Ule Uislamu una mapinduzi min hasani ila ahsan, kubadilisha kizuri kwa kizuri zaidi. Uislamu uliingia kwetu, na tunayo lugha yetu ambayo kwamba nikwambia ni sampuli ya Kibantu, sijui ni lugha gani na gani, lakini angalia athari ya Uislamu katika lugha kwanza tu. Kuna wenye kuandika katika Kiswahili kuna maneno karibu 35 ni ya Kiarabu katika 100, asili ya 100. Zaidi ya 80 katika asilimia ni ya Kiarabu. Zaidi ya 80. Wala haukuja ule Uislamu ukawaambia watu acheni lugha yenu. Walikaa nao, wakaishi nao, wakatukua. Mpaka leo huwezi kukanusha kwamba ni 80 katika asilimia maneno ya Kiswahili ni ya Kiarabu. Mimi nimeweka kamusi, nishatunga kamusi.
sijaimaliza. Nishakusanya maneno 3600 yote ni ya Kiarabu, si Kiswahili. Kwa hiyo maneno 3600 kitabu kiko changoja kurudisha serikali ya Amani, atambe njuri takupa nauli na visa, tutakitolesha sisi kuonesha athari ya Uislamu tena katika lugha. Sasa angalia sura ipote yao sasa. Lete, utamwambia nani? Lete ni Kiarabu na awe atakubali. Wana Jamali ukikwambia lete kitabu, na hiyo tamshi la lete ni Kiarabu. Kiswahili cha asili cha kutoka sehemu za Amu akota kubali, kikapanda kikaja Unguja kenda Kirwa watu na watu lakini chalikoruka Malindi tu, si Malindi yenu, Malindi yenu chalianza kubadilika. Mswahili wa Kiamu kwambia eke, eke, hatumii leke, kwambia eke. Ukiruka Malindi tu mpaka huku tena mpaka mwisho ni leke, lakini eke ni lile neno la Mola iti fi Qur'anin ghairi hadha, eke Qur'ani sikuwa hiyo eke. Na mangapi hiyo darasa atakatatu malizia Ramadhani kikaathiri Kiarabu, kikaathiri katika libasi zetu, kikaathiri katika ada zetu. Si tuna ada zetu, tuna mila yetu, kwa kuna mila hata hizi fimbo hivi. Kuna fimbo ya misiba, siku ya msiba tukuliwa fimbo hii, siku ya furaha ya tukuliwa fimbo hii, ngoma hizi za furaha, ngoma za misiba, ngoma za mambo kadha wa kadha. Na ikiwa imebaki wengine hata hawajui asili yake, tupotezwa sisi na huko hatufahamu. Mtu huyu mwenye kutoa sadaka na maneno maneno na chukuchukuchuku zake hizi, kama thali Safwanin ni kama mfano wa kiwe manga alehi turabu lejiwe kiwe mchangani kamcha alayhi turab fa asabahu wabil, ikapata mvua, mvua ikapata jiwe, ule mtanga wote utayayuka, utakwenda zake, utabakia jiwe kwake yake. Fatarakahu salda, ile mvua ikawacha lile jiwe limekuwa saf amlas. Jiwe manga tushalifahamu, ile jiwe ambayo kwamba inakuwa kama rangi ya ini swafya, halitaki palasta, halitaki chochote, ile jiwe manga. Okay, ni mchanga, na wewe umeweka sadaka zako, lakini za maneno maneno. Ikinyesha mvua, mchanga wote utakwenda, na utakapokwenda huko kiyama utaona zote zimekwenda, kama sura tulizozungumza jana. Ya Rabbi, kitabu changu hiki, sadaka yangu iko wapi? Mbona hakuna ndikia sadaka? Mzigo utaambia wewe uko sadaka kwa kuambiwa watu wa mno. Na umeambiwa hakuna kitu kwenye jiwe lako lililopigwa na mvua. Ishabuhu fi nnari, mjeni motoni. La yaqdiruna ala shay. Hawawezi kufanya lolote. Ule aharibu sadaka kama hilo jiwe lilikuwa na mchanga, likapigwa na mvua, mchanga ukapotea, aweza kurudisha ile mchanga? Hawezi. Shakwenda. La yaqdiruna ala shay mimma kasabu. Hawawezi chochote katika walozichuma, hawana kitu. Wallahu la yahdi al-qawm al-kafirin, hawaongozi makafiri. Makafiri ni namna nyingi. Kuna ukafiri wa kukanusha neema. Muone amekupa neema ukawa wewe hata ushukuru, ukaambia ni kafiri, ukanusha neema.
hata mtume aliwaambia wanawake siku moja, nimeona motoni wengi ni nyinyi wanawake. Ya Rasulullah, kwa nini? Mtume ni makafiri. Sisi ya Rasulullah ni makafiri. Tambe takfurna al-ashira, mwakanusha tangamano. Akawa bainia, akaambia mwanamke atakaa na mume siku za kukaa, amfanyie kila cha kumfanyia. Siku moja tu akikosa, tambia wewe kunifanyia lolote, ukafiri nu. Sasa hatakuwa ni kafiri wa kupiga shahada hapa, lakini ni ukafiri wa kukanusha neema. Na hawa makafiri hawa waliopendelewa ni wale ambao kwamba wazitoa sadaka kwa njia mbaya, wakakanusha, wakahalifu amri za Mwenyezi Mungu, ni makafiri. Umekanusha ile nidhamu aliokuwekea Mola, na yaweza wakawa watakuwa ni makafiri hasara. Lakini makafiri wako Mwenyezi Mungu atatufaa ya Rahman, atufadhie imani yetu, somo yetu, siku zetu hizi sudusi mzee kuingia ya Ramadhani. Yesu sita jana mwezi umeingia, hujaingia, umeonekana kwa yeye mzee kwa mwezi sita. Tuenda kwenye sita sudusi, lakini Allah karim, Mwenyezi Mungu karim. Ya Rabbi, kwa ukarimu wako tuangalie sisi udhaifu wetu kwa kadiri ya ukarimu wako. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi.